Wajib bro. Wajib bro. Poa sana. Inakuaje mzee? Fresh sana bwana. Uko fresh? Unaomba kwa sweat. Yeah, vibe kama lote tunaelewa tena. Naam. Lakini uko poa. Mambo ni entertainment bro. Ndani ya Y Mashariki, ndani ya Y244 TV. Yeah. Mashabiki wako tayari kufahamu mengi kuhusu. Usiofu hilo vipi mtazamaji sasa hivi ambaye kundani ya mjengo anafahamika kama Big Classica na unaachia comment kupitia comment section kupitia page ya Y254. Tuambie mtazamaji kwa maoni yako unapenda je vibao vyake ambavyo ameweza kutumbuiza nazo hapa. Je, anahitaji azidi kutia bidii zaidi ama anahitaji afanye nini? Achia comment kupitia comment section. Sasa watu wanasemaje? Na mcheki boss nimetuta anasema aha niko locked nikiwa Meru na Gotex wangu Nora akiwa Coast nichezee Agile Kiba Philip anasema please lele ya kidumu utilia alafu naona na kupata loud and clear. Anasema nagotea bro wangu anaitwa Isaac Bore Evelyn Bore mafans wote wa 25 naomba wimbo wa bahati yote. Shema anasema Big Classic aiseni moto unajua kwa kasi nyingine ya jet. Na mkubali 100 man artist tu kimashauri yupo sawa vocals zake cheka melody marvelous big up bro you are going far salute. Amekubali sana Shema. Ndio sana pia mimi namkubali. Nani mimi nazungumza tuni nalo na mcheki Kanumba Mugasi Mochi from Gombama huyo boy ako sawa naomba ngoma ya Konde Boy Jesh amekubali pia. Alafu na mcheki Frank GV anasema hey guys ni Frank Mitirimi show inasema namsalimia my bro Robert Mudethia na pia Karimi Boss na my lovely mom out amtopo massive anasema alafu ngoma moja break come bwana DJ tupeleke ni hiyo ring kaka Samji anasema Big Classic 006 fire moto hatari hakuna wa kupingana na yeye bana kaka pia zaidi ya mwewe angani alafu ile collab yetu sijasahau tusababisha tu mradi tupo wazima umesikia ni dhani mko umeelewa na collab aha zidi yako chia kwa Big Classic inakuaje lakini fresh sana uko poa niko fresh kwa mara nyingine sasa au sio nataka uweze ku naamini kwamba umeperform sana na cost kidogo inaumia lakini ningependa tu kwa gonjo kiasi lakini sema ukishafika hapa hivi naam vipenzi vyangu wanataka kujua ni nini chenye nafanya umeona naam so lazima vibe liwe kama lote hata kama tunaumwa ugonjo tunaweka pembeni tunapiga vibe mashabiki waelewa au si kabisa Big Classic 006 katika ngoma zako zote kupitia YouTube channel yako imeandikwa Big Classic 006 ina ni nini hiyo ni jina lako ni kodi ya wapi hebu tuelezee mashabiki waweze kufahamu Big Classic ni jina langu la muziki mbona afu 006 na present Taita Taveta County mbona so ni kodi ya Taita Taveta County so mimi nikiwa kama Big Classic pale vinahakisha mavijana wajue Taita Taveta tuna talent na tunaweza fanya vitu vikubwa zaidi pia au viongozi watu support wa yani ukiona kijana kuna kipaji yani wamsupport wasipuuzie umeona hawezi jua kesho atakuja kuwa nani ainue hata kaunti yetu isikike mbali unajua kila siku tumesikia tu 006 sijui 01 sijui 0 ngapi huko umeona Taita Taveta bado haijajulikana umeona ila saa kupitia sisi muziki wetu kina Big Classic na wengine wao wanaokuja hapo nyuma tutafanya vitu vikubwa na itajulikana zaidi kabisa Classic nikipitia YouTube channel kwa kuna umeachia nyimbo zaidi ya 7 chini ya mwaka mmoja hata mwaka hujaisha bado hali nini inasababisha kwamba unaachia ngoma back to back unajua nini bro naam tuseme tushaifanya muziki hapo nyuma kuanzia 2016 but tukaja tuka give up juu tulikuwa tuna uwezo azina kujifanyia ma video niona kama unaelewa mambo na music ni expensive sana na lazima kuwe na management kitu watu wenyewe wanakusupport ili uweze kufanya muziki si ndio so nika give up na music nikarudi watch nini kupiga mishemisha zile mbili tatu lakini kuna mwanangu fulani hivi alisema udogo yani nitakufaga na yeye miaka buku umeona anaitwa Top Leon the Beat msale alistick tu Nairobi hapa akasema kuna siku bana udogo lazima atambulike bana dogo kuna kipaji na anaweza fanya kitu. Achani nikaze tu hapa mjini. Yaka endelea kukaza. Mimi nimesha give up nimwambia bro, mimi nimeacha muziki acha nirudi zangu acha nikalive bwana. Sasa siku moja bosi fulani hivi yani bosi wangu sasa mwenye ananimaji anasimamia sasa hivi. Naam. Fika studio pale vile kusikiza kazi zangu, akapenda akauliza, na huyu kijana mbona kama ana kipaji? Mbona saidii? Naam. Sasa Top Leon akamwambia huyu kijana kuna talent lakini aligive up aliacha muziki alirudi watch. So bosi akapiga simu mara hiyo akasema nataka ukijana nimsaidie umeona. Naam. So nashukuru sana Champion Records. Naam. Ndani ya miezi mitatu bro nimefanya maajabu sana ni Champion wanasababisha umeona napiga mavideo nini back to back na bado kuna mavitu yanakuja yani mengi zaidi. Kabisa. Yeah. Chini ya katika ngoma zako zote ambazo umeziachia unaweza sema umejifunza nini sasa hivi tangu uachie ngoma zaidi ya 7? Ya, nimejifunza kitu kikubwa sana juu kama nafanya muziki sasa hivi mashabiki wamenielewa. Wanaelewa ni nini Big Classic anasema umeona. Alafu muziki wangu bro. Yaani utasikiza yani ukikana babako na yani baba na kijana wake na wazazi wanaweza kaa mkasikiza muziki wangu. So
ni mziki wenye utaishi, yani utaenda mbali pia na mashairi mazuri. So najifunza vitu vingi kupitia mziki wangu. Mimi napenda ni mziki wenye message, hata mtu akisikiza hapo nje ana enjoy pia. Naam. Vibe inakuwa kama lote. Kabisa. Yeah. Kuna swali ambalo nimeulizwa na najua sitakuwa nimetenda wema kwa mashabiki nisipokuuliza hilo swali. Wanauliza shemeji, wanauliza Gigimani, je, katika mahusiano na Gigimani amekuwa vipi? Yeah, sio naona, I say bro, yani obvious tuna date mimi na Gigimani na sio eti ni eti nini. Naam. Mambo kudanganyana. Na mambo nataka fanye nini ndo ajue. Nakupata. So, tuna date. Naam. Kama ulivyoona nilimleta Kenya hapa hivi. Naam. Tukapiga sheshe mishemishe nini. Naam. Akarudi mtaa, lakini naibuka tena huko na kuja naye soon. Naam. So mambo itakuwa tu poa na watawana tuendelea. Love yetu itakuwa fresh, unajua? Naam. Mashabiki wanapenda ni kuangalia ni nini kinaendelea, big classic bana. Nini? Ndio hivyo mwanangu, unajua? Naam. Ukiwa unafanya kitu azini unaambia mashabiki wako bana, tunafanya kitu hichi na hichi na hichi. Naam. Pia wanakuelewa, wanazidi kusupport kazi yenu nini na inakuwa poa. Kabisa. Gigimani atakuwa wife wangu na tutafunga harusi nyingine kubwa sana, nitaalika hadi mashabiki wangu. Naam. Yaani itakuwa ni vibe la hatari. Hey, mtazamaji umesikia exclusive hiyo kwamba Big Classic watakuwa nafunga ndoa na Social Network Tanzania nafanyika kama Gigimani, na msikie mpaka mashabiki mtapata nafasi ya kualikwa. Sio? Chini na mashabiki wanasemaje hapa? Na mcheki Moscato Rap kia anasema Big Classic kwa juu, naomba wapige collab na Fizzy Dizzy Boys na Madini Classic, hao ndo wasanii wakali. Unasemaje kuhusiana na hilo? Tutafanya. Chochote kinawezekana. Yes, unajua si hatu. Rosh Mkala anasema fire Big Classic baba lao. Anasema Big Classic kutoka Taveta namkubali sana. Alafu na mimi nazungumza hapo na mcheki Vidian sasa. Big Classic kuna ngoma sasa hivi ambayo umeza. Aha. Brayo anasema Big Classic ni wataita pande zipi? Taveta. Taveta. Taita Taveta. Naam. Taveta. Kabisa. Aha. Fika tu Taveta. Zidi kuachia comment kupitia comment section kwa swali lote ambalo nataka tumuulize Big Classic hapa, na mimi nitakuwa na hakika kwamba namuuliza Classic. Leo uko hapo kwa ajili ya kuweza kutambulisha ngoma yako mpya ambayo umeifanya inafahamika kama Call Me Baby. Yeah. Mwanzo Call Me Baby inspiration ilikuwa gani? Call Me Baby ni sasa kama unampenda tu mtu, yani unampigie tu simu, mwambie bana baby, mimi nakuelewa sana. Naam. Ebuka mtaani ni kama vipi tuendeleze haya maisha. So ndio maana Call Me Baby, yani kila mahali ukifita tu yani Call Me Baby. No. Inaje uteseke bro, na kati uko na wife. Naam. Pambania kombe bro. Kali sana. Na nikiangalia Call Me Baby umeifanya na Nadia Mukami. Yeah. Kwa wasanii wote wa kike Afrika Mashariki, mbona ukaamua kumchagua tu Nadia Mukami? Sote wasanii wengine wajui. Naam. Ila Nadia ni mtu namkubali sana, pia nakubali kazi zake. Naam. Na pia nimekuwa nikifuatilia mambo yake mengi sana. Naam. So ni mtu nilikuwa na wahi, yani nasema siku moja natamani kufanya kazi na msichana, unaona. Ni mtu wako, yani ni mtu wako serious na busy music, kama unavyoona ana push, yani kazi yake yani yako sawa, yani tuseme. Ndio maana nikaona nikimficha kwa ngoma yangu tunaweza fanya kitu kikubwa sana na watu wakakielewa. So ndio maana nikamficha kwa ngoma yangu. Alafu ukishikilia mic katikati itakuwa bora zaidi. Ah, songesha kidogo. Hapo kabisa. Mzee mapete sana, eh? Mzee ela sana. Yaani silver, mtazamaji ukiangalia kwenye vidole ni silver alafu yani kuna waka tu. Lazima bro takate mwanangu. Inakuwaje yani muziki unalipa kiasi hicho yani? Yeah, music inalipa ukiwa serious. Naam. Lakini usipokuwa serious. Naam. Hautapata kitu bro, lakini ukiwa serious tu utapata hela. Kabisa. Yeah. Call Me Baby, ndio maana anasema Call Me Baby. Big Classic katika Call Me Baby ni ngoma ambayo pia tumeona ni inaashiria kama ni ngoma ambayo itatumika sana katika maharusi na vitu kama vile. Yeah. Na ukiangalia sasa hivi kuna matamasha ambayo yametokea vitu kama vile. Nasikia kwamba Big Classic anaitisha ngapi sasa hivi kupatikana kwenye event? Kwenye show. Yeah. Si unajua nini? Cha muhimu ni kama mtu anataka kuniita kwa event na negotiate tu na manager wangu hapo tunafanya kazi. Mimi sichagui kazi. Popote kazi, hata chini ya uvungu mimi napiga kazi tu. Yeah. Fresh tu, bora tu kazi. Kabisa. Bora tu ni kazi nasema. Mm-hmm. Hii hela inaingiza mfukoni bro. Naam. Huwezi kataa bro, bali popote tu unapiga kazi au sio? Kabisa. Gande gani? Kabisa. Nilikuwa napitia katika mtandao wako wa Instagram Big Classic wakati ulikuwa umedrop Call Me Baby na ukaweka clip ukazungumza ukasema kwamba hii ngoma Call Me Baby ikifikisha views milioni moja utakuja kuachia collab na Rayvanny. Ni kweli ama ilikuwa mbwembwe tu? Bro, sio mbwembwe. Naam. Ndio back to cha kweli. Kwanza chenye mimi napenda kuambia mashabiki wangu, mimi siwafichi, hiyo ngoma ikifika 1 million, collab na China lazima niachie bro. Naam. So unajua champion tukisema tumesema. Champion mkisema mmesema. Eh, atubatishe yani. Naam. Tunasema na kutenda yani. Naam. So lazima nifanye collab na China, ni mtu namkubali sana. Naam. Yaani yeye ndo na mwenzi kwa mziki wangu yani tuseme. Kabisa. Yeah. Unaweza ukaambia nini mashabiki wako?
Chenye naweza penda kuambia ni wasitoke kumsikiza Big Classic, wazidi kumsupport zaidi, na Big Classic atawapa vitu vizuri zaidi na zaidi tena vya kuwavukisha nchi za nje yani. Waende majuu. Naam. Soon yani Big Classic ni yule msemo mwenye nini. Nikikaa hivi yani naweza fikiria kitu kikubwa na tukafanya saa yote, si unajua? Kabisa. Kwa mara ya kwanza mtazamaji utakuwa unaicheki Call Me Baby. Na mimi ni kwamba ndio runinga ya kwanza leo na show ya kwanza ambayo unazindua kikibao. So Tieska tunasemaga hapa ni home of exclusives. Mzee. Kama kizindua hapa. Kabisa. Ni hatari, ni vibe kama lote. Kwanza mashabiki mimi naomba kwanza mkiwa hapo nyumbani kwanza. Kila mtu tu amke na vibe sasa hivi yani ni mzuka wa hatari. Naam. Yeah. Kabisa. Kabla ni kuache utupe tu muonjo na uweze kuiperform. Nataka utuambie unakupata wapi katika mitandao ya kijamii. Ya kwenye mitandao ya kijamii, Instagram unaweza ni follow pale Big Classic underscore official. Facebook kwa page yangu pia unaweza ni follow pale vile Big Classic. Twitter Big Classic pia unaweza ni follow huko. Na YouTube pale pia ningependa ni kuambia mashabiki wangu yani. And then tu pale YouTube Big Classic 006, subscribe, share, comment. Tumia na wenzako, marafiki wako kibao pia. Upate ma subscribers kibao, tufanye mambo makubwa zaidi na zaidi. Kabisa. Yeah. Big Classic ndo waamini kwamba si auto tune, waamini kwamba ni kweli. Tupe muonjo Tieska kitayarisha ku take it over. Yeah.